Habari zenu wapendwa tena. Nafikiri hamjambo. Naomba niweze kuongea kwa kizungu ndio wengine pia waweze kuelewa. Thank you very much. Wodrosa hapa tena nimerudi. Kwanza nataka kutoa pongezi kwa wale ambao wameweza kupata kazi. The last round of jobs zile tulituma. At least 98% of the people are traveling this Sunday, a few days from now. So everybody is satisfied. Wale wameweza kupata visa wamepata, pamoja na air tickets, pamoja na hotel bookings za quarantine. Well, another good news I have today ni kwamba kuna nafasi 10 peke yake tu za cleaners. Only men. Tunaelewana? Wanaume peke yake. Mshahara ni ile ile vile niliwaambia, 39,000. Requirement: lazima ukuwe na passport yako, ukuwe na certificate ya good conduct, uwe na pesa ya kuwezesha kufanya medical, na vile vile uwe na pesa ya kufanya corona test dakika ya mwisho wakati unataka kusafiri. Kama unaona umeweza kufaulu ama unaweza kuwa una haja na hii kazi, tafadhali, unajua the drill. Just send me a message. Niweza kukupatia any other details zile ambazo unahitaji. Tafadhali, this is a reminder. Kwa wale watu ambao mnakuja interview za cleaners, please, jaribu uvae presentable. Kwa sababu vile ni interviews zinafanywa online, unatuma a video of yourself explaining yourself, explaining your CV and what you want. So wengine wanakuwa rejected because wanakuja kama hawajajivalia presentable in a way. Kumbuka kwa kazi za cleaner, either wanatuma kwa hoteli kubwa, 5-star hotel, an airport, or a corporate organization ambaye good grooming is part of the job. So I wish you well. Wale wote wanahitaji hiyo kazi, good luck. Na hii ni very urgent. 10 male cleaners needed to work in Qatar. Kama unaona unastahili ama unataka kazi hii, unajua vizuri jinsi ya kufanya, nitumie ujumbe niweze kukuconnect ili uweze kuelezewa the next course of action. But tafadhali usikuje kama una passport, una good conduct. At least those are the minimum. Because pesa ya medical unaweza tafuta, pesa ya corona unaweza tafuta, but lazima uwe na passport na good conduct, kwa sababu hizi ni kazi za haraka zinahitajika. Otherwise, asanteni sana. Mungu awabariki na tuonane wakati mwingine. Thank you so much. Bye bye.